Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki dunia leo tarehe 29 saa 11:30 jioni. Awamu ya pili, serikali zote mbili alitongoza vizuri. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakosimuliwa. Samia wanaumia kwa mazuri yako mengi tunalia, Tanzania na dunia ya kulilia. Chuku wako kakache ninalia, Huseni na Samia wanaumia kwa mazuri yako mengi tunalia, Tanzania na dunia ya kulilia. Ilikuwa ni Mei 8 1925 Baba Mwinyi ukaiona nuru. Baba Mwinyi, katika vipindi vya uongozi wako visiwani na Tanzania bara, vijana wengi leo wenye mafanikio ya kiuchumi na kisiasa walizaliwa. Kwa uongozi wako bora Mwinyi, ulituasisia mfumo wa vyama vingi. Baba Mwinyi, rais wetu. Baba Mwinyi, Zeruksa. Baba Mwinyi, Samia wanaumia kwa mazuri yako mengi tunalia, Tanzania na dunia ya kulilia. Chuku wako kakaje ninalia, Huseni na Samia wanaumia kwa mazuri yako mengi tunalia, Tanzania na dunia ya kulilia. Baba Mwinyi, rais wetu. Baba Mwinyi, Zeruksa. Tanzania tulikuzoea, ulikuwa kiongozi bora, makini na mahiri, uliyelipenda taifa lako kwa moyo wako wa ndani. Tunakushukuru kwa maisha yako, umetuzalia viongozi wazuri, tunaendelea kuwa na uchumi mzuri, lakini tutamisi sana ucheshi wako. Pumzika kwa amani mzee wetu.